tucemanie turianira na hau ra twari atene ni tena ndari anginya mutura ongegoria ndugamite gatumaini ndugirira mbere ya ndu rugama gatumaini handu taronu ungiria mutura muthenya ucio ti mutura ingredient ya mbere ya mutura ni nduma maigwa gadumaini rega ikumi watonyona haga homo saizi uwezi kuniona kila mahali jeroge na sio kupenda maadui ni wengi kuliko marafiki Rugate, pasta itu kumahigure kanida, ginahatwa sampeman itu kava kapuru to tigida karegi, oke akiro dawamu to apuru, dahu hia gue, oke kanida weke atea, vikoisi adwa kio no hujira yaon, yana ihenya, ya ukuiga reke no kia gorosi yao, kira do marora ga, wana yesu asifwe saan, na wala wazewa kohapa ni wawon, kama unajua gawe ni mrevi na ukohapa, wacha gari nyumbani, enda na uba. Siku hizi gari zenu zinaonwa zikiwa club. Inafunguliwa tu vitu tu brakes. Inamwaga mafuta yote. We na weli, wila mukaguo na sianasi yaku, gari ni oe, mosi. Karurumia gari. Rafiki yetu alifanywa hivyo. Ilifunguliwa brakes, ikamwaga mafuta ya brakes. Na gari yake ni manywa na ni hadi idhuru. Na oe ni utu, akigirira gari yake defeat. Inorori, ebere. Agari rye gukinya ogu ndarameigwa athiri atonyete ruku turamuthikire hali ya rukuma niguo kana tigu alikufia keno praise the name of the lord lakini hizi vitu sio watu wengi wanaweza fanya nini kuambia hizi vitatemu naenda wa mama urathi mutumie na ndwara ndaihu akaruma kanyamu mukirianira nyama mweno rego kwa kwaku kuri akarekia O kari ya nyama. Ni time ridege kura kwa mothi. Irathi thiku ithatu kana inya. Kaji ya kuwerereka. Si tuliona muimbaji wa nyimbo za kusifu vile alifanywa juzi. Na alifanywa kanisani. Aliitwa kaimbe vile tulikuwa hapa na revivals. Akapewa chakula. Na haku amekula mchana mzima. Hata alisema akiwa hospitali. Chile chakula alikula ya kwanza. Alikula kanisani. Ahiro iliyo. Just kwa sababu tu nyota yake inafanya nini? Inang'aa. Kufika nyumbani tumbo ikaanza kumuuma. Siku wiki mbili, alimaliza wiki mbili tu akakufa. It is timely. Mkiona nikikataa na hii microphone, sio malingo. Dawa inayokaa hapa ndani. Kihubiri unafulizia. Ehetho mieli ile. Waje kuinaina. Huyo mwimbaji alienda akapatikana figo zote ni nyeusi. Akutosi mlimuona juzi figo zote ni nyeusi sasa kwa kaburini watu kama mwenye mmeketi naye so mkiona sometimes tulikuwa tunashinda na Pastor Ben saizi atumuoni I must take care of myself hata nikisemaga long life is my portion my carelessness can bring close my death maana Yesu asifiwe sana Sikuwezi hata kukula, ukisikia tunakula kwa Mrs. Charles. Sifikiria tunakula hapa kwa sababu ya ujinga. Na kuna hoteli kubwa kubwa tunaweza enda na uko na pesa ya kwenda. Lakini unaendea kasani kake ka kagidheri. Ka 100 na matumatumbo na ka avocado hapa. Kwa sababu unajua ukikula hapa utaenda nyumbani na amani. Siku hizi hata waiter anatumwa. Hata mwenye anakuua si yeye. Ni waiter. Na kupatia 1100. Nona akadawa. Mejua tu vile utaangusha hapo. Unakuta mtu alikuwa promising. Mtu alikuwa na future kubwa na mulikuwa nyinyi wote mnaiona. Mnaanza kusema unajua ile twali go. Ule mtu usio adhie. Watu wamekuwa wabaya. Praise the name of the Lord. Mungu anakuahidi long life. Halafu mtu anaikat short. Hata wanasiasa hawa Tuliambiwa mwingine ati aliyekewa dawa kwa kiti huko. Na alikuwa very prominent man. Akakalia chini, akaivuta na mwili. Huyo hata kwanza yake ilikuwa tough, hakulala. Alifika nyumbani, akaoga, akakula. Asubuhi tunakuta breaking news. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine nao walikuwa nasafiri na ndege. Na nyota yake ya kuwa rais ilikuwa inaonekana vizuri sana. Ndege ikafunguliwa ikawekwa diesel.
Na unajua mafuta diesel ya ndege na diesel haiwezi. Mahali ndege ilivuta yake ikafika mwisho ikaanza kuvuta. Tulikuwa tunasikia eyewitness wakisema ni ndege ilitolea moshi watu. Nyota yake ilikuwa imeonwa mbali sana huko. Hii kanisa mnafikiri inapea watu tumbo joto namna gani? Na ni kanisa tu na si yangu ni ya Yesu. Kanazumbua watu sana hapa haka. Watu 4000 mnasumbua watu vile mjawaiona. Siku hizi hata ukinikosa, tulisimamisha gari yake hakusimama, siko hapo. Siko ndani ya umesimamisha ibu. Mimi siko kanisa hapa. Si Charles wewe unajua? Si tulikuwa na wewe. Napewa story mpaka unaogopa kwenda kwako. Vino la mute heire. Vino la mute heire inyui. Eh? Pana hizo asiwe sana. Because wewe hauko unakaa kufanya kile kina fanyika. Riu inyui wako uko mwikarete ndio gwatini munena mono. Eh? Ndei nukile kwa kwa thai kumi. Uwe anona thaitale mudu rume. Kinya aweka diri soo. Tipipi kwa nisangapi? Anarada. Saa kumi. Darete kia noo njino ke? Thai kumi. Pana Yesu asifuwe sana. Ndei uwe anona wikarete hau tarika ni dhoza kareti. Nini wikite hateka ino. Na weo kiumaha odhie dunda. Leo nie no odhira hado kwe hige. Ta imagine mwagole moja githisi. Jeff wa kiuma haa. Mpakas, mpakas, mpakas. Leo diko isi ni kabeve kazozwe. Nie, area godine. Jesu we unyendete. Ningure la hariwe. Riri ambara inene. Noe waku honokia hithambaru inesiaku nie mondo modeni honokia ngai wakwa gitera moro wakwa. Amen. Leu nie maisha masio ne mariko, maisha ne makwa ne mariko. Leu nie riki wana woko mkio mudhabie mwake maguta. Leu nie ne kohu unyura na gusokia. Wana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako chunga sana. Dunia imeharibika. Erosho kikana siri zako. Sio masikio yote mzuri. Mwere ondoa kichwa chako. Kwenye mabega yote. Mabega yote sio ya kulilia. Ingine ni redio. Ateo waiwa korela. Oh, ini agak kira dari segi aku ni lah. Okey, gua dari segi tu dulu siapa tu juga. Di sini ada siapa dari? Ingin ni radio. Ateo okey gua aku ni lah. Oh, ini agak kira dari segi aku ni lah. Okey, gua dari segi tu dulu siapa tu juga. Di sini ada siapa dari usia aku ni lah. Eh, orang kafir kare ado orang yang gile ke orang kia. Urane ana kiade kererwa ukarumwo ngingo ni uri ukuriraga wewe ane ana kiade kererwa ukarumwo mukiha ukagwathi wacheni kujifungulia watu. The world has changed. Siku hizi si kama zamani. Zamani success ilikuwa inashangiliwa na kijiji mzima. Tungesikia kuna mtu ana graduate tulikuwa tunapanda majani kwa magari. Tunaenda graduation. Zamani tungesikia kama our sister huyu. Umekaa wapi wangambo huyu. Tungesikia anakuja. Tulikuwa tunakomboa magari. Tunaenda kumchukua. Airport. Saa hizi mtoto ana graduate. Anauliwa. Mtu anatoka ngambo. Anarogwa. Ndio asifanye nini? Leo hede no. Tunaturama tuko mariage keno gitu. Gituraga. Neruwa rwandu aliyagi. Na guwazena wito, nikio kikia nokia hao. Matukuma siyo ni moturi. Gajaka kwele ya long life. Hei, lasi naigua kia. Lasi naigua kia mulo.
Orozio ni aunyua. Ras, imekuingia hiyo. Ugu nugu okuri. Adu marona kana akugasha ina, makamanya ni hede gori igoyo. Ginya kanitha ini ino turi. Adu marona ngani neji ya kwedeka, makamanya ni hede ya kumurika. Manaisu wa sifu sana. Na watu wenye wako hapa kwa sababu ya kuongo.